Yes, karibu tena kwenye Film Crush. Naitwa Timothy Conrad Kachumia. Kama wewe ndo mara ya kwanza unajiunga, kabla sijaongea chochote, hakikisha una subscribe hapo. Au sio? Kama wewe ndo ulikuja tena, ulishatazama video zingine na kushukuru kwa kurudi tena, maana yake unaonyesha namna gani ambavyo unapenda kujifunza. Video ya kwanza iliyopita bwana, nilijadili masuala ya namna ya kuedit film kwa kutumia Adobe Premiere Pro, na nilitoa introduction ya namna ya kuanza kuitumia Adobe Premiere Pro. Kuna watu walifurahi sana, wakafurahishwa na hiyo hilo somo na wakatoa maoni yao. Kuna ambao waliuliza maswali kwa sababu naye je, itakuwa ni full course au utabezi vipengele muhimu tu kuhusu Adobe? Basi ni wajibu kwamba nitadili na production zima. Kwa hiyo kama kwenye Adobe Premiere Pro kuna kitu kinakusumbua ama kuna kitu hujakielewa namna ya kukifanya, weka comment yako hapo kwenye YouTube, Instagram, Twitter, Facebook ama kwenye website ya timothycorner.com. basi mimi nitapita nayo na kuweza kujua namna gani tunaweza tukaifanyia kazi. Kuna mwingine akasema bwana nakubali somo zuri sana, naitwa Prince Hunter. Na vile vile kuna watu wengine kutoka YouTube wamesema bwana hii ni kitu kizuri sana umekianzisha. Na mimi nashukuru kwa wote ambao mnakuja YouTube na mnaweza kusubscribe. Au sio? Hii inasaidia kuonyesha kwamba tuko tayari kujifunza. Hiki ni kipindi kigumu, watu wanakaa nyumbani, wanashinda nyumbani, kwa hiyo ni better kutumia huo muda kujifunza kitu fulani. Au sio? Unapopata nafasi, chukua hata simu yako, ingia kwenye YouTube hapo, unaweza ukaona masomo yangu yote ambayo nakuwa nafundisha, naweza kukusaidia. Au pia kama wewe mwenyewe upo umecheza kwa studio wapi unafanya kazi, kuna vitu vinakusumbua, basi ingia kwenye channel yangu ya Timothy Conrad. Unaweza kana kuna kitu kakikuta kikakusaidia kuweza kufanya kazi zako ziende vizuri. So tukiachana na comments, leo bwana nimeandalia somo lingine zuri kabisa. Najua kuna wengine wanatamani kufanya filamu lakini hawajui stages zake. Hawajui filamu inachukua stage ngapi mpaka kukamilika. Najua inawezekana na wewe ni mmoja hapo. Kuna wale watu ambao wanawaza kwamba ukisema utengenezaji wa filamu anawaza makamera, anawaza boom mic, anawaza madirector wako pale set, anawaza waigizaji vile ambavyo wanaigiza, au sio? Ndio vitu ambavyo watu wengi huwa wanawaza. Lakini hiyo ni stage ya pili. Kwa kuna stage ya kwanza ambayo ni muhimu sana, na hii ni stage ambayo watu wengi huwa wanapenda kuiskip ama wanaiacha ama wanaichukulia poa. Ni stage muhimu sana ili uweze kufika kwenye stage ya pili mpaka ya tatu na filamu yako iweze kukamilika vizuri, au sio? Stage ya kwanza ni pre-production. Sasa pre-production inaanziaga wapi? Pre-production inaanza pale tu unapotaka kuwa na wazo la kuanza kufanya filamu. Yani tayari unawaza kwamba mimi nataka kufanya filamu na nataka kufanya filamu iwe namna hii namna hii. Ukianza tu kuchukua hatua, basi tayari umeingia kwenye hatua ya kwanza ambayo inaitwa hatua ya pre-production. So pre-production na yenyewe imegawanyika katika mafungu kadhaa. Kwa utaanzia kwenye writing, story, vile unavyoandika idea mpaka unakamilisha story, unaandika script, screenplay and everything. Sasa hapo umekamilisha hatua ya story. Lakini kumbuka bado tupo ndani ya pre-production. Alafu unakwenda kwenye hatua ya pili ya masuala ya budgeting. Yani ile story yako, script, sasa mnaikatakata, mnaibreakdown ili muweze kupata budgeting kwa ujumla. Okay, so baada ya budgeting kinachofuata ni crew. Utaanza kutafuta crew, watendaji. Crew itatimia kabisa ili uweze kufanya kazi, iko tayari kufanya kazi. Mnakwenda kwenye hatua inayofuata ambayo ni casting. Sasa mtadili na kutafuta wasanii, waigizaji wa kuigiza kwenye hiyo filamu yenyewe, au sio? Utatoka hapo, utakwenda kwenye location. Utaanza kutafuta locations mbalimbali, maeneo ambayo mtayatumia kushuti, au sio? Baada ya location utakwenda kwenye props, costume, makeup na vitu vingine vidogo vidogo ambavyo vinahitajika katika kukamilisha utengenezaji wa filamu. Sasa baada ya hatua zote hizo ndo unafika kwenye hatua ya schedule, ambayo hii schedule sasa ni ratiba ya utengenezaji wa filamu yako, ambayo ni ratiba itakuwezesha kwenda kwenye hatua ya pili. So lazima ufuate hizi hatua ili uweze kukamilisha kazi yako vizuri. So tukienda katika stage ya pili. Stage ya pili ni production, ambayo ni shooting. Kwa hiyo watu wengi wanawazaga sana na wanaipenda sana hii hatua, kwa sababu ni hatua ambayo ina involve entertainment kwa jumla. Watu wanafanya kazi, wanacheza, wanaigiza, unaona, mnakuwa mnaburudika mkiwa location kwa pamoja. Sasa hii ni hatua ambayo ni very expensive kwenye hatua zote za utengenezaji wa filamu. Unajua pre-production inakula sana muda. Muda wako wa kwenda kutafuta location inakula muda, wa kutafuta cast, audition mbalimbali inakula muda, kutafuta props, makeup, costume, au sio? Lakini hatua ya production inakula zaidi pesa yako, kwa maana ni expensive part ambayo inahitajika kufanyika kwa muda mfupi
kadi iwezekanavyo ili muweze kumaliza, kwa sababu hapa ndio mahala ambapo pesa inatumika kulipa waigizaji, kulipa crew, kulipia location, sasa kununua baadhi ya vitu vinavyohitajika kwenye production, kukodi vifaa ama kununua vifaa. Sasa hii ni hatua ambayo kidogo inakuwa ni expensive na ni ngumu kuitimilisha, japo ni hatua ya burudani kwa sababu mnakutana watu wengi kwenye set, mnacheka, mnafurahi, kuna moments za burudani na nini. Sasa hii ni hatua ya production. So hatua ya tatu ni post production. Sasa hii ndio hatua ambayo, katika hatua hizi zote tatu, hii ndio hatua ambayo inachukua muda mrefu zaidi. Ni hatua ambayo ina involve masuala ya editing, inahitaji utulivu sana, ina involve masuala ya visual effect, yani mambo ya kufanya effect sasa baada ya kuwa mmesha shoot, au sio? Alafu vile vile ina involve masuala ya sound effect na soundtracks. Alafu vile vile inahusisha na masuala ya music, kama unataka kuweka music kwenye video yako, masuala ya credit and everything, hapa ndo muda wake. Na ni stage ambayo inachukua muda mrefu katika kukamilika, inahitaji utulivu na uelewa wa hali ya juu. So hizo ndo hatua tatu. Ya kwanza ni pre-production, ya pili production, ya tatu ni post-production. Na imani umejifunza na umeelewa nini ambacho nilikuwa ninamaanisha. So kama una mawazo, maoni ambayo unataka kuyatoa, weka hapo kwenye comment na mimi nitapita nayo na kusoma na kujua hatua nyingine itaendelea vipi. So nakushukuru kwa kuchukua muda wako kuweza kutazama hili darasa na kujifunza, na kushauri pia uweze kushare kwa wengine, kwa sababu kitu kizuri wanasema gawana na mwenzako. Kumbuka unanipata kwenye Instagram kama Team of Conrad, Facebook Team of Conrad, Twitter Team of Conrad, pamoja na hapa YouTube Team of Conrad, na vile vile unaipata kwenye website ya teamofconrad.com. Hapo kila kitu kinakuwa kimekwenda sawa sawa. So mimi nasubiri comment yako hapo kwenye sehemu ya comment, ili uweze kuniambia kitu gani umejifunza na kitu gani umekielewa kupitia segment hii ya pili. We'll be right back.